wanakuuliza china ya mama yako ni nani? China ya baba yako ni nani? Kama nyumba yenu hajulikani, hakuna kasi. Mimi nimesema china ya kwanza, tutatoa hiyo county public service board. Tutoe county public service board. Yenye inapenda maslahi wote. Ndio sisi wote tufanye kazi kwa pamoja. La pili, hapa town, hapa town tuko na shida mingi sana. Yaani ni achapu wala Kericho msima hakuna maji. Kericho msima hakuna maji. Hata hospitali Rivaro hakuna maji. Ukichukua mgonjwa pale wana admit maji kwanza kabla hawajapima mgonjwa. Mimi nimesema tunataka tutoe maneno ya maji hapa town. Tunataka hii Rivaro ikuwe na dawa na ikuwe na vifaa ya kutosha hapa Kericho. Siwe system hapa town mbaya. Nataka naulize jameni. Huwa tunapea contract mtu mmoja aunde town na kusafisha town. Mimi nimesema hivi nikiwa gavana wenyu. Afadhali tutafute mahasilas 10 kwa kila town. Tulipia shilingi 300 kila siku. Wangarishe town yao na wapate pesa. Najua mahasilas wakoda hapa. Awana hata stage hapa ya kufanya kazi. Na hawa jamaa wanalipa kodi. Nimesikia wengine hatu wanasema watu wa bodaboda wanajafua town. Mimi nataka niwaelezee hawa kwamba wajamaa wa bodaboda ni mahasilas kama kila mtu. Mama mboga ni hasla kama mtu. Na kila mtu hakuna haki ya kufanya biashara hapa town. Hakuna mtu atakuzwa hapa hivi. Mimi nikiwa governor wenyu, tutatembea pamoja to create environment mzuri ya kufanya kazi. Tuko sawa? Mimi nimeprosper hustlers. Ujaza hizi mtu akikwambia fungua biashara hapa town, unafungua biashara na nini? Unangangana na fuliza, unangangana na tala, unangangana na CRB. Sasa utafungua biashara na nini? Mimi nimesema hivi, tutatafuta shilingi 1 billion. Tuunde kitu inaitwa County Revolving Fund. Ndio mahasras wetu wapate pesa kwa county na interest ya 2%. Na tusukume biashara hapa mtaani. Tuko sawa? Tuko sawa? Na mwisho jameni kwa sababu ya saa. County government ya Nandi. Machines hawa chuni chai. County government ya Kemu. Machines hawa chuni chai. Kule Tanzania. Machines hawa chuni chai. Kule Sri Lanka. Machines hawa chuni chai. Kwa dunia mzima. Kericho peke yake. Ndio machines hawa chuni chai. Mimi nimesema hivi kama mimi. Ukinipea nafasi nikuwe governor wenyu. Mali ya Kericho haitachesewa tena. Nataka nimwambie hawa wadosi wa Kericho. Hawa mabwenyenye. Hawa kimtaini. Wenye hawana huruma na raya. Wenye nafikiria Kericho ni hawa. Wenye ameshika hewa ya Kericho. Hizo machines zitatoka. Hizo machines zitatoka. Biashara ya town hapa imeumia. Kwa sababu ya hizo machines. Na lazima kama county tutafute njia ya biashara kunawirika hapa Kericho. Na hizo machines lazima zitoke. Juzi nimesikia wa jamaa wananiambia ati watu kuchuna chai wanahitaji certificate of good conduct. Kwani chai inaongea Kiingereza? Wanataka certificate of good conduct chai. Bure kabisa. Bure kabisa. Mimi nataka niwaambie hivi. Barua tunahitaji ni moja. Barua ya village elder na chief na story endelee mbele. Na wakati tunachuna chai pale, nimesema tutaki ndege iweke mbolea kwa chai. Tunataka hustlers waende waweke chai peke yao na mkono. Mimi kama Dr. Mutai nimecommit nikiwa na jina Fred hapa ya kwamba county government ya Nyeri inalipia watu wao NHIF. Mimi nimesema tutashika 500 million to support our mahasras wapate NHIF na maisha yao yendelea mbele. Unajua Kericho ni county ya job. Nataka niwaambie kitu moja. Wako Nathan please. Nataka niwaambie kitu moja. Kericho iko kwa ICU.
Kericho County iko kwa ICU. Uhusi yenyeko kwa hii town ni kubwa sana. Na mimi nasema hivi, inabidi tusaidie Kericho guys enda mortuary. Kwa sababu maneno ya economy Kericho ni mbaya sana. Nimesema tutaongea na zile buses wenye walidivert kupitia Lodiange waanze kukuja kupitia hapa hivi. Tuelewane. Mahasi lazima stage. Nataka niwahakikishe tuwachunga, tutachunga biashara yenu. Na mwisho, kule tia state. Kule tia state. Wanatulipia sisi kwa eka moja 264 shillings. Ati Mzungu anakodisha samba letu kule state na 264 shillings. Alafu wewe hasa natao hapa unatafuta permit ya 5000. Na Mzungu na jina chai setu kwa 264. Tuta increase land rents kwa state ndiyo tupunguze pay ya license hapa town. Ndiyo mahasili hasa wakate tikiti ya chini. Kwa maana hii Kericho ni sisi wote. Tuko sawa? Now, Kericho, miaka tatu sasa, Kericho hawaja release pasari ya watoto wetu. Hao watu wanakula pesa ya hospitali, wanakula school fees ya watoto, hawa hata ina mbinguni. Mimi nimesema hivi, tutashika kule Kapianga Tifam, na hile fedutuwega shakahawa, tuweke pamoja ikuwe pasari ya watoto wetu. Ndiyo mtoto mwenye ana wasasi kama mimi, tumbe 100%. Ule mtoto wa single mother, tumbe 50%. Ule mtoto mwenye ana wasasi na gano mbaya, tumbe 30%. Najua kuna njia napita kule chini KCC, baka ngambo. Mimi nahakikisha kwamba tutaweka 100 million kwa town. Ndiyo tuweke lami kwa town mzima. Ndiyo mahasras wakue na maisha sawa. Kwa hivyo jameni, trainer system ya town, trainage na sewage system iko mbaya kwa town. Na tutakomit iyo municipal board ishukilie drainage system. Ukifika hata chusi nilikuwa nikijua chwele internet huko, na maisha likuwa mbaya sana. Na mwisho mahasras, inajua earthquake kwa hapa. Sasa tunaye majamaa hapa wanatupikia kifua kwa hii town. Hata wanatuambia, ukimwambia wajamaa wako kwa CRB hawaelewi. Wanasema mimi nimekuwa MP, mimi nimekuwa senator, na mimi nimekuwa minister. Unisaidia nani hapa hivi? Si wewe ulikula peke yako na my cousins na mabule? Waje anakuja hiyo. Unamwambia huyu jamaa tutafanyaje hasa na apate county revolving fund? Ate anatuambia nini? Mimi sijawahi shindwa kwa kura. Nataka nimwambie hawa mabenyenye na wanisikize mzuri. Kiti inatoka kwa Mwenyezi Mungu na mahasla za Kericho. Sio pesa yako, sio helikopta yao, sio prado yako. Lakini ni mapenzi ya Mungu na raia wa Kericho. Ala! Mungu sawa. Kuna kitu kingine hapa. Kuna kitu naitwa avocado hapa. Unajua avocado? Hiyo club ya madozo ya chaji. Wenye naleta wasijana wetu hapa. Na kufanyia vitambi. Unajua shamba ni asilios. Si hawa jamaa waliiba. Tutarudisha avocado kwa la serikali. Azraz, hiyo ni mali ya serikali. Na tutarudi. Na tucheke hata factory kule ama industry moja. Kwa sababu jamaa wamepora mali yetu. I'm telling you guys, I'm telling you this. It is time to release Kericho. Ili wakati wa ukombozi tarehe 14 ni wakati wa ukombozi. Tutakomboa Kericho kutoka mikono ya minyororo na kimtaini kwa chache wenye wanatisha watu wetu. Potom! Potom! Kwa hii safari, tuliongea na engineer Fred. Nikamwambia Fred, wewe uko na akili kama mimi. Tuko na malengo sawa na wewe. Nikamwambia mheshimiwa Fred, uko na heshima mingi na wewe.
tushikane mkono tutembee safari pamoja. Fred akasema ndio tutatembea. Kwa hivyo tukakubaliana. Na kwamba tutamtaja atakuwa governor. Na engineer Fred atakuwa deputy governor. Sikirisha iko safe. Wacha nipe nafasi rafiki yangu engineer Fred awasalamie. Kericho, wakazi wa Kericho, hamjambo, hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, nataka nichukue nafasi hii kusema kwanza asante, asante kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Kericho imesimama ama haijasimama? Kericho imesimama haijasimama? Na ni kwa sababu leo mimi kama engineer nime unlock ile airlock ambayo ilikuwa imefunga kiti ya governor. Sasa kiti ya governor tarehe 14 mwaka mwezi wa 4 hiyo ni Alhamisi. Anayekwenda kuwa governor wa Kericho County si mwingine bali ni daktari doctor. Ni nani doctor? Na naibu wake atakuwa nani? Naibu wake atakuwa nani? Nataka niwahakikishie watu ya Kericho ya kwamba sisi tukiwa na daktari Mutai tutawafa.